good at. Usi angali huku. Who is good in planning things? Who is good in planning things? Kama ni Julius unainua mkono, kama unainua viatu ya Julius, kama Julius kama ni wewe unainua viatu yako, kama Liz ni wewe unainua your shoes, and Julius you do the same. Sawa. So as far as planning is concerned, who is the best planner? Okay, yeah, sasa, okay, so weka chini, weka tu juu alafu rudisha chini Liz, rudisha chini. And so that is as far as planning is concerned. Let's say kama mtu anataka kusave, the one who is disciplined as far as issues of savings are concerned, nani good saver hapa? inua tunangoja tu. Okay, tumshajua, tuweke tu nini vizuri. Sasa in case mtu apewe opportunity ya kukua personal assistant wa Miguna Miguna, nani anaweza kuwa personal assistant mzuri wa Miguna Miguna? Tuone. Ai, wacha niulize, given an opportunity to organize a good strike, nani anaweza organize strike na succeed? Unaweza organize? Oi, tushawajua wewe. This is dangerous. Oh. Say, given an opportunity ya kuenda State House, nani anaweza kosa usingizi between the two of you? Between the two of you, as far as discipline is concerned, nani anaweza kuwa disciplinarian kati ya nyinyi wawili? Let's go back to school. In Kiswahili, who was the best Oswayo speaker or performed best in Kiswahili? Ukiangalia. Hai, huyo anajua kuzingatia ngeli kweli. Wacha turudi kwa vitu za nini? Mathematics like this. In this squad, in this team, who is good with numbers? Hai. Why? Wacha tukuseme, this is a tie. Let's appreciate them, tafadhali. Tuwapigie makofi, tuwapigieni makofi. You can just, unaweza vaa viatu, unaweza rudi muvae viatu. Mutaona tu the results kwa video, mukiwatch later. For now, hatutawaambia. Lakini, there's a lot of work na counseling, especially hiyo part ya Miguna Miguna. Ah, you need to put a lot of nini. Ah, asante sana.